mke wangu Masuwa. Ninatambua kuwa ndoa yetu haina muda mrefu. Na bado hujafurahia matunda yote ya ndoa yetu. Ila mimi nikuombe tu kuwa mvumilivu mke wangu. Najua leo ninakosa lakini kesho Mwenyezi Mungu atanijalia ndapata. Najua nakuweka katika wakati mgumu sana, kitu ambacho pengine ukitegemea katika maisha yako. Ila mimi nitakuja kupata furaha, utakula vizuri, utakaa katika mazingira mazuri, lakini mwisho siku kama nakupa mtihani ambao kufikiria katika maisha yako. Mimi niseme tu hali yangu kwa sasa sio nzuri tofauti na awali. Hata mimi siipendi kabisa hali. Kwa hiyo nakuomba uvumilie kula kisamvu, gari wa muogo pamoja na visamaki. Kuna siku nakosa, kuna siku nikipata, basi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naamini ipo siku moja utakula vile ambavyo unavitaka ama ulikusudia katika maisha yako. Hivi Bizo, unajua nijua katika ndoa si nitakuja kukuta vina vitu kama hivi. Lakini nashangaa nilichokuwa nafikiria ni tofauti na hapa. Sasa hivi wiki tu tunakula kisamvu, ugali mogo. Kisamvu, ugali mogo. Leo ndo tumekuja kubadilisha hizi samaki. Tuko nafikiri ndakuja kuziona tena. Kwa sasa sifikirii. Alafu nanitangazia shida zako. Eti nivumilie. Ili niwe konkodi. Wakule hivi vitu, si ndio? Anatoka umenioa ni hivi hivi. Sijiona chochote kilichobadilika. Labda leo tulivyobadilisha imekuwa hivi. Jaribu kujifikiria wewe. Sio naongea tu. Hii ni zoe tu hizi shida. Na mimi yote ningekupa najua haya. Kweli nisingekukubalia. Nakwambia nisingekukubalia. Lakini ya Mungu mengi, uone mbele. Tunakuja kuonana nayo haya. Najuta. Maisha gani haya? Bonge niambia toka muda ningekuwa najua najipangeje. Bizo, hivi utakuwa kwenye hali hiyo mpaka lini? Kwa nini usinge jaribu kuachana na hii hali? Kwa nini unaumia hivyo? Kwa nini unalia hivyo? Bando, ukijisumbua kwa lolote au kwa chochote, kumuuliza Bizo analia nini? Maana hata kujibu chochote. Na kama una kazi nyumbani kwako, endelea kumuuliza. Ila hata kujibu chochote. Lakini kama unao kazi nyumbani kwako, unaweza kuendelea kumalizia. Ndio hayo tu. Achana naye huyo.
Nimemwona mwenzako wakati yuko katika hali kama ile ya majonzi. Mzima anatoa machozi. Alafu mimi nilitaka kujua ukaniambia nisimfuatilie na niachane naye. Na kile anachokifanya hakina maana. Na ukazungumza maneno kama ya kibei hivi. Ni siri ya mtu ambaye unadharau chozi lake. Bana, hebu tengua kawa yako bana. Mimi sijamdharau. Ila mimi naona kawaida maana kilio chake kwake kwangu mimi ni kawaida, ndio maana ulivyokuja ukao unambembeleza pale nikakwambia usijisulisha na chochote. Nimekuelewa shemeji. Lakini katika kuelewa kwangu haina maana kwamba jambo lako nimelipa uzito. Hapana. Sio hali ya kawaida katika maisha yetu sisi tunayoishi. Kumkuta mtu mzima akilia vile, alafu useme tu ni muache na ukazungumza yale maneno yako ya sina hatari, sina hausi na nini. Sio kitu chema. Japo unajua waliotukuka walisema ukiona mtu mzima analia jua kuna jambo. Ila hilo jambo wewe unataka kulijua. Na sidhani kama unataka kulijua. Ili nisikuchoshe na hapa nipo kwako. Usije ukanichukia zaidi. Naomba uniruhusu mimi niende kwa sababu. Unaweza kaenda. Masu mwanangu. Kwa nini haujali hisia za mwenzio? Imekuwa mtu wa kulialia tu kila siku. Sielewi tatizo ni nini? Sikutegemea kama nikija hapa nyumbani utaniulizia kuhusu mambo. Alafu hili kwangu mimi hapa sioni kitu chema sana. Na kukumbusha kuwa kila kwenye mjumuiko wa watu wengi wanaopiga makofi haimaanishi kuwa kila anaopiga makofi anamuelewa anaompiga makofi. Wengi upiga makofi waonekane wao wapo pamoja. Hivyo hata kulia kwa mkoo wako hakuna maana yote unaodhani. Badala yake chukulia kawaida tu. Kuzaa sio kupata. Kusafisha utumbo kuonekane kwa fulani kadhaa sio ngumba. Unadiriki kunijibu majibu kama hayo? Masua mwanangu. Haya umekuwa mama. Ila kuachia kimbia tu. Inasikitisha sana wakati mwingine unapofanya jambo kwa ajili ya kuwakilisha hisia zako alafu mtu asielewe. Inauma. Nasema haya kwa sababu mkeo sidhani kama anajua thamani na uzito wa chozi unalotoa. Sidhani mkeo hajali hata tone la chozi lako. Hajali. Haumizi kutambua kwa nini unalia. Haumizi na kuchoka. Mke wangu anadai kuwa kulia kwangu imekuwa ni kama sehemu ya starehe. Ama ni sehemu ya kuburudisha kwangu mimi binafsi. Yaani kama vile ambavyo mlevi anakwenda baa kunywa kwa maana kujiburudisha yeye mwenyewe. Sio kwa sababu ya kunywa. Ndivyo ambavyo mimi naonekana kwangu. Inaniuma kwa kweli. Yaani inaniuma kiasi kwamba nashindwa kusema. Kila nikitaka niamue jambo katika moyo wangu na shida. Wali kama hiyo ndugu yangu inasikitisha sana, pia inaumiza. Kwa sababu unafanya kwa kuwakilisha hisia zako. Unajua uhalali wa hisia unazozitoa kupitia kuleta message ama ujumbe unaokusudia kwa mtu fulani. Ni kwamba mtu apokee. Sidhani kama kila binadamu ana nafasi ya kuzungumza kwa kauli ili aeleweke. Wengine wanazungumza kwa hisia. Mimi sikuchosha. Naomba nikuache kwa sababu nilipita tu mara moja. Nataka niende kwenye yale matanuri kule nikaangalie kama ule mkaa umeshaanza kuiva au bado. Lakini jitahidi. Jitahidi kupunguza hilari. Hivi unasikia raha hapa kijijini nikiwa nasema mkabizo, mkabizo, mkabizo kila sehemu ninapotembea. Unasikia raha nikiwa nasema mimi. Na pia paka nimeenda kuto na wazazi wangu mimi kwa ajili yako wewe tu.
na pia basi ueleze basi kinachokuuliza. Uelezi. Kwa kazi yako tu kulia. Hivyo unadhani utapata msaada gani? Alafu hayo mambo unaofanya ni kama mwanaume ambaye amekata suna hospitali tena akiwa hajitambui. Sio wewe ambao umepata suna na mangaliba tena wa kienyeji. Ukakaa polini miezi miwili unauguza jeraha lako. Sio wewe mtu mzima ambaye hauna hata haya. Hivyo utakuwa lini wewe? Ndio bwana. Bwana Njalo. Niambie bwana. Mzee. Mzee wa mnyumbuliko hapa kijijini. Bana. Shemeshi tunajua tena. Ndio. Alafu Iba rafiki yako Bizo. Ndio. Nisikia tu analialia hapa kijijini. Najua kulia kwake ni mke wake. Ni nini tatizo? Umesikia kwa watu ama umemuona kwa macho yako? Hapana. Unajua hapa kijijini unafichwa kula. Sio maneno. Hapo isitoshe mimi nilipokuwa Alwatan. Yaani kinachotokea tu mimi ndio kwanza. Najua. Na maana kwamba kila kinachopa yaani kinachotokea tu jikoni mimi ndio kwanza. Sawa. Kwa hiyo nilipokipata tu nikaona sio kweli. Yaani sasa wewe kwa sababu ni Alwatan na kila kinachotokea jikoni wewe ndio kwanza kuonja ili likupita. Ni hivi. Wakati mwingine ukitaka kulisambaza jambo ama kuwa na jambo ili una uhakika nalo kwa mtu kama wewe kwa sababu ni mwanaume lazima ulishuhudie kwa macho. Hii itasaidia sana wewe kuwa mjumbe wa kufikisha taarifa zako. Kwa dakta. Na kama utakuwa unafikisha ujumbe kwa watu kwa kuulizia uliza kama ulivyoniuliza mimi kwa sababu mimi ni rafiki wa karibu wa Bizo utakuwa unafeli. Na kinachotakiwa uwe na uhakika na wanachokifanya. Sasa basi watu wa mjini kule wanasema hivi mtu anayetoa taarifa bila kuwa na uhakika huyo ni mbea. Ba tafadhali bwana. Naomba unipe nafasi. Tafadhali bwana. Nipe nafasi kaka. Wamepewa jina la umbea kwa sababu anaweza akasema kweli lakini ukweli wenyewe hauna uhakika. Kwa hiyo hata mahakamani wewe una nafasi. Mahakamani anatakiwa mtu ambaye alishashuhudia kwa macho, sio kusikia. Sasa basi. Wewe ni mwanaume, bwana Bizo ni mwanaume, yule ni rafiki yangu mimi, hata wewe pia ni rafiki yako. Cha kufanya, kama unahitaji ushahidi wa hayo yote uliyoyasikia kwamba yeye analia sana mbele ya mke wake, kuwa naye karibu umuulize kwa nini analia na baada ya hapo utasambaza taarifa zako kwa uhuru. Na hata yeye akisikia kwamba wewe bwana Njalo unasambaza taarifa zake wala hatokasirika kwa sababu utakuwa umemshuhudia kwa macho. Na sio kitu kibaya na sidhani kama atakuwa analilia ndani kwake, atakuwa analilia nje na ndio maana wewe umesikia kwamba huwa analialia. Kwa hiyo sasa mshuhudie kwa macho kaka. Bwana. Na wewe ukipata taarifa usije kuniuliza mimi nitakuona wewe mbea. Ndio ndio sisi vipi rafiki yangu? Bizo. Unajua nani kwa kati mgumu ndugu yangu. Hiyo hali ya kulialia itaisha lini? Na kwa nini usiwe na maamuzi magumu ya kumwacha mke wako ili hiyo hali kuishe? Pando. Hebu acha kunishauri kumwacha mke wangu. Binafsi nampenda sana mke wangu. Tena nampenda sana ndugu yangu. Lakini nikwambie tu, haya yote ni mapito tu. Ninajua haya yote ni mapito ambayo mimi napitia kama mwanaume. Na mapito haya yanaweza kukuta mtu yeyote yule. Sio mimi tu. Ila kuwacha siwezi. Siwezi kuwacha mke wangu. Sina shida na kukuacha kama ulivyo. Na kama wewe unasema hayo ni mapito, ni kwa imani yako. Lakini wanazengo wa hiki kijiji, wananchi wa hiki kijiji, jamii inayotuzunguka kwenye hiki kijiji, wameshaanza kupata wasiwasi kupitia kilio chako. Tena ni kilio kisichopata majibu, wanajiuliza kwa nini unalia? Mimi ndio ndugu yako, naijua kwa nini unalia. Ni kwa sababu tupo karibu katika maisha yetu, lakini mimi ndio nimepata wakati mgumu kwa kuulizwa na kila mtu, yule ndugu yako, rafiki yako analialia kwa sababu gani?
wewe leo hii unasema kwamba nikuache tu uendelee kulia. Hivi kweli? Kweli? Mtu mzima anaweza kulia bila sababu? Pando niache. Mimi nakuomba niache. Naomba tuishie hapa tafadhali. Nakuomba sana naomba tuishie hapa bali niache. Mke wangu Masu, mimi najua namna gani unavyojifanya juu mimi na yeye tukiwa kama kitu kimoja. Lakini niseme tu shauri langu wakati wote nimetoka kusimamia kwa wangu. Na shauri hili nimekosa samahani juu ya kwa wangu. Mke wangu Masu, mimi niseme tu hata kama unajifanya ujui mimi nalia kwa sababu gani, mimi niseme tu kazi langu hili linatoka kwa sababu yako, na hii yote kwa sababu nakupenda sana mke wangu. Lakini kazi hili limekosa thamani kwa upande wako wewe. Kuna wakati unajifanya ujui mimi nalia kwa sababu gani, unanipita, unanitoa fahamu, lakini pia hata watu wakikuuliza najifanya utambui kabisa. Machungu unayonipa mimi yananiumiza sana, tena yananiumiza sana. Nashindwa kusema kwa wakati kwa sababu mimi mwanaume, ila wahenga walisema kwa Mungu hakuna majungu. Hivi navyoliamini kuna kitu ndani ya wewe. Masua, wewe ni mke wa mtu, ila nimejaribu kukutoa maeneo nyumbani kwako kuja kuzungumzia huku kwa sababu tu ya kukuelekeza baadhi ya vitu vya msingi kwenye maisha yako wewe, na kufahamisha kuwa kama mume wako Bizo atakuwa na maamuzi ya kukuacha wewe, tambua kabisa kwa 70% mimi nahusika dhidi ya maamuzi yake kama atafanikiwa kukuacha. Hivi pando, mbona kijogeo hivyo? Hivi umesahau kama wewe ulikuwa mstari wa kwanza kabisa kuwa mimi niolewe na Bizo? Sasa hivi nashangaa unaanza kunigeuka na kusema eti nitakuwa chanzo cha 70% mimi na Bizo kuachana. Hivi unaona inakuingia kilini hiyo? Nasadiki husemayo, kwa maana ya kwamba kweli mimi ndio kiungo mchezeshaji katika kufanikiwa wewe kuolewa. Mimi nilikuwa kishawishi kwa Bizo na mimi nilikuwa kishawishi kwako wewe Masua, ili nyie mkutane muoane. Dhamira yangu nafikiri ilitimia ama imetimia. Kama ni sawabu, insha Allah naamini nimezipata. Lakini nadiriki kutaka kuingia kwenye dhambi ya nyinyi kushiriki muachane, kwa sababu wewe hapo haumheshimu mumeo. Mumeo amekuwa ni miongoni mwa watu ambao anafanya vitu kwa hisia ili umuulize shida nini. Lakini wewe unampuuzia, wewe haumjali, wewe unamuona kama anachokifanya kile ni kituko. Sasa dhamira ya yule kukuoa wewe ni kupata furaha na burudani, ili aweze kupata mahitaji yake ile roho yake inapenda. Wewe unashindwa kusimama kama mwanamke kwake yeye ili mpeane faraja. Matokeo yake kila anachokifanya kwako wewe hakina maana. Sasa kuna nini hapo? Hivi unachokihitaji na mimi niwe nalialia kama yeye anapolia? Si hicho unavyomaanisha? Sina maana hiyo. Ila ngumu sana kumfundisha bata mzinga kuogelea. Maana yake siwezi kukufundisha chochote. Tumia muda wako kurudi nyumbani. Mimi nafikiri kitu ambacho nimekizungumza ujumbe ushafika.
Wana kia ya hivi? Mama mimi nimechoka. Mama mimi nimechoka unajua. Mimi nilikuwa nafikia ndoa kitu rahisi unajua. Ila sitegemea kama itakuwa kama hivi. Mama mimi nakwambia kweli mimi nimechoka. Yaani ningekuwa katika wanawake wanaruhusu kumtariki mwanaume, mimi ningekuwa mwanamke wa kwanza kumtariki mume wangu. Unasema pumbavu gani wewe? Unajua sikuelewa na uniongee. Hebu niambie sana unasemaje? Mama unajua mimi ninavyoishi na yule mwanaume. Unajua kabisa. Hivi unajua toka nimefika bado nimekaribishwa na ugali mwogo. Ugali mwogo na kisambu. Kisambu nikibadilisha mboga ni dagaa tu. Hamna chochote kile. Kila siku nakula chakula ndio hicho mimi nimechoka na kaa baba sirudi. Hivi unajua wewe ulivyokuwa mimi nilikuwa na mesha gani? Mimi mwenyewe nilipata shida sana kwa mume wangu. Nimevumilia yote. Kula chumba, kula bamia, kula pumba, kula nini mpaka wewe umezaliwa mpaka umekua. Mimi na miaka 30 ndani ya ndoa mume wangu. Hapo niletea pumba. Leo ulikotoka? Pumbavu wewe. Nimekwambia rudi. Sio ujinga wako. Kwanza napenda kukupongeza sana kwa hatua uliofikia. Yaani hatua uliofikia ni nzuri sana. Ukiwa mtu na mtu, ukiwa mwanangu. Pia naomba unisamehe sana kwa kushindwa kuzuia katika ndoa yako. Usijali shangazi yangu, mbona ameisha? Yaani mpaka sasa hivi sijui natimiza mwezi. Unawazia ushangazi? Pia ameisha maana usilili kupo moto. Wizi ya mimi juu. Hata shangazi yangu mwenye ni sawa juu. Hata sijali kwa hiyo. Sasa, wachane naye. Tumekuletea zawadi nzuri sana. Ukitia seti ya vyombo. Ila mtakutajizi baadaye. Kanikavizi baadaye tunaletea nyumbani. Utakuja kuvifuata mwenyewe. Sawa shangazi. Bila shangazi. Nikwambie kitu. Nitaka katika maisha. Nilikuwa natamani sana ndoa. Mwanzo nilikuwa najua ndoa nzuri. Ndoa tamu. Ndio maana usiku mchana nilikuwa naililia. Ila yamenifika hapa shangazi yangu wezi amini. Natamani hata kesho niondoke katika hiyo ndoa. Maana nilikuwa nafikiria sivyo kabisa. Ah. Unajua sikuelewi. Sikuelewi kabisa kitu gani ambacho unazungumzia hapa. Ya, usishinde shangazi yangu. Acha mimi niende. Maana nilikuwa kuona shangazi. Wacha tu nawe nyumbani, nitakuja kuongea siku nyingine. Kuwa na amani shangazi, ongea siku nyingine. Ndoa zangu sijui niweziweka wapi. Shangazi, sababu ya kukwambia mimi najuta kwa leo, kwa sababu sijai kufurahia maisha ndoa yangu hata siku moja. Hebu subiri kwanza, ukiniambia hujawahi kufurahia maisha ndoa yako, unamaana mmeo kuhusu unavyokuwa faraga? Shangazi, siwezi kumwogopea Mungu. Na hapa jambo la faraga, kijana wetu anajitahidi sana na anajituma, ila kuna mambo mengine shangazi yapo nje ya faraga. Hauli ukashiba? Kwa chakula gani nikala nikashiba shangazi? Siki shangazi, nikala nikashiba. Baba nchi hii itawaliwa. Alafu sikiliza, unapokuwa unaongea na mimi huko na adabu, unanipandisha sauti mimi mmeo? Hivi watoto wa siku hizi mna tabia gani? Watu wanalilia ndoa, wewe unasema oh, sijui siri nikashiba. Sijui hivi ungekuwa huru ukashiba ungekuwa hivyo wewe? Nisiongee sana nikaonekana shangazi nina hila. Wewe umetoka umekuja kula hapa? Basi mvumilie mumeo. Ipo siku atapata na utakula unachokitaka. Si ndio unavyotaka? Laiti kama mamako asingekuwa mvumilivu, paka dakika hii asingekuwa anaishi na baba yako. Ndoa ni uvumilivu mwanangu. Yaani ukiwa mvumilivu kila kitu kitaenda sawa katika ndoa. Hebu mshukuru Mungu sana. Umepata mwanaume ambaye anakuridhisha mke wa faraga. Sasa basi, wewe sikio chako ni kula. Hebu tugeuze. Mumeo hakuletii chochote ambacho unajisikia kula. Alafu kwenye faraga asikuridhishe. Mwanangu si ungechukua mabango kaanza kutangaza? Mvumilie mwanamume wako. Ipo siku atapata na utakula unachokitaka. Sawa. Hata mimi aliwahi
kuniambia kuwa hafurahishwi na huduma ya chakula ndani ya ndoa yake. Lakini mimi sikumpa nafasi ya kumsikiliza kwa sababu nimeona halina maana nimsikilize kuhusu chakula. Ni kweli yangu sema. Hata mimi nimeshaeleza mambo hayo hayo. Hakuna hata jipya. Lakini hivi uone kama mtu anatuzadilisha. Ni kweli tutaweka wapi sura zetu ndani ya hiki kijiji? Gharama zote nilizotumia katika ndoa yake. Leo hii anakuja kusema kwamba halizishwi. Kweli. Mimi sifikiri kama wanaweza kula chakula aina moja ndani ya mwaka mzima. Hata huyo ambaye anakipenda chakula ipo siku kitamchosha tu. Unanielewa wifi yangu? Nimekuelewa wifi. Ila wifi, mimi naomba nikuje swali moja. Ndio. Wifi, mimi naomba nielewe kitu kimoja. Kutokuwepo kwangu kama shangazi yake, ina maana hamkumweka ndani na kumfunda na kumuelewesha maana ya kuishi na mume ndani? Tulimweka ndani, tukamfanyia kicheni mada, tukamfundisha mambo yote muhimu ya ndani ya ndoa. Na ndiyo maana sikumpa nafasi kwa sababu kashaambiwa vipi sasa anakeuka ndani ya ndoa. Nikamwambia hivi, we mtoto, mimi kipindi nipo na baba yako nilivumilia kula chunga, kula bamia, kula kisamvu na mpaka nikakuzaa wewe. Na mpaka nimekulea umekuwa umeenda ndani ya nani ya ndoa kama mume wako. Unashindwa vipi wewe kuvumilia? Nikamwona haina maana. Analeta upumbavu. Mimi nikamtoaambia na sitompa nafasi. Kwa kweli hivi huyu mtoto tusipomwekea mkazo atatutia aibu. Ndoa haina hata miezi miwili. Sioni sababu za msingi mimi hapa. Sababu ni chakula. Mimi najua kwamba labda halizishwi na mumewe wakiwa ndani. Chakula. Sasa basi. Kama uliweza kumwekea mkazo mwanzo, naomba uendelee na mkazo wako huo huo. Akikanyaga hapa kwako, awe na sababu za msingi. Lakini akija na malalamiko ya kipumbafu kuhusu chakula, arudi huko kwa mumewe. Asitaki kukuzalilisha. Ni kweli? Ni hilo tu ifi yangu, sina la zaidi. Nimekuelewa mimi. Yaani kumbe umefika muda mrefu sana katika kijiji. Nisiku kiria. Sasa hivi unaondoka, ndio unakuja kuniaga sasa. Hata kuja kunisalimia jamani. Mbaya hiyo. Hapana mko wangu. Nishakuja kwa nyumbani kwako zaidi ya mara tatu. Na mkuta mkeo tu. Ananiambia kwamba uko wapi shambani. Ah, ni kweli shangazi. Unajua sisi wengine tumewekeza sana katika kilimo. Kilimo ndio maisha yetu. Na kama tusipolima sisi vijana wenye nguvu katika kijiji hiki, unadhani watalima akina nani? Eh? Mwanzo tunamshukuru sana Mungu kupata mke kama wewe katika familia yetu. Ambaye unajituma na kujishughulisha katika swala kilimo. Pia nimesikia zao ambao unapenda sana kujihusisha nalo ni miogo. Shangazi wala. Mimi niseme tu ni kweli. Ni kweli mimi najihusisha na ulimaji wa miogo. Japo sipo peke yangu, ni vijana wengi tu tunajihusisha na ulimaji wa miogo. Unajua zao hili kama mtu utalilima vizuri, utawekeza akili zako na nguvu zako shambani katika kilimo cha miogo. Basi mimi nasema tu Mungu atakubariki na utapata. Nipo mwaka jana kidogo sikupata yaani magunia mengi. Nilipata kama magunia 50 hivi. Ina maana unataka kuniambia miogo inatoka sana kuliko zao lingine? Ah, sana. Yaani gunia 50 hapo ndo umepata kidogo. Ah, kidogo sana kwa kweli. Yaani hapo tena nilikuwa na silindi sana na ndio kwa uvivu tena. Manguruwe vingi vinaweza kufukuza fukuza na kuja kufukua miogo na nini. Basi ndio zimetoka hizo gunia 50. Lakini mwaka huu sasa. Ah, sikosi. Nina uhakika mwaka huu kwa nilivyolima, nilivyo utumia muda wangu shambani, nguvu zangu shambani. Kama nimekosa sana, gunia 100 ama 95. Na tukijaliwa nitaziuza kama gunia 20, 25 ama 15. Gunia zingine zote zilizobaki ziingiza kwenye ghala kwa sababu ya chakula mimi na mke wangu. Ili asipate shida. At least nitasogeza katika mwaka ama miaka miwili
mwakani wakati tunapiga mwaka ama miaka miwili tutakuliza kisa unajua miogo ushangazi miogo bwana ugali wake ni mzuri sana nimesikia kisa zake unga mwogo ni mzuri sana katika mwili wa binadamu unajua hata mjini mchele bei rahisi unga wa sembe bei rahisi dona bei rahisi lakini unga wa mwogo haupatikani kirahisi kama unavyofikiria sana yani sana Angazi ugali wa muogo wana unasifa nyingi nyingi sana ambazo zingine siwezi nikakwambia azizungumziki na kama mke wangu angekuwa na akili kama yako kiukweli singegombana tukumaki tunasumbuana na mimi nikwambie tu unaondoka leo ndio nimekuja kuona pia naona muda unaenda nataka niondoke sasa subiri nitakupatia zawadi ya gunia 12 nitashukuru sana nitakupatia Ni wewe uendelee. Aya. Subiri. Masua. Sandu sio mtu mzuri kwa upande wako. Kwa sababu anamchoshi sana mmeo bibi ili akuache. Nisikusema kama nimeambiwa bali nimesikia kwa matendo yangu mwenyewe. Kidafu sana. Njoo tena. Ila Pandu. Aseme asemavyo. Aongee ongeavyo. Sitakuja kumchukia. Alafu pia namchukulia kama kakaangu au shemeji yangu. Na sidhani kama nitakuja kugombana naye. Na sijafikiria kuja kugombana na Pandu. Akaniongelea maneno machafu yote kwa mume wangu. Ila Sizani kama ndakuja kugombana naye. Hivi. Kwa nini umeamua kumkingia kimvuli cha mavuli mtu ambaye ameshika kiwembe yuko tayari hata kuutana wa mavuli? Ulio na umuhimu nao. Sasa ngwende. Ila nataka nikupe sababu za kumsamehe yule Pandu. Iko hivi. Masua, wewe ni ndugu yangu ama rafiki yangu, tunaishi kama familia hapa kijijini, na sasa hivi wewe umesha kuwa mtu mzima. Na utu uzima sio kuota nundu ama kupata mvi, hapana. Kitu ambacho nakuomba, ukubwa ni ule unaosababishwa na mambo mengi. Kwanza umri ama kukabiliana na vitu vingi. Vya kimsingi vile vinavyoleta changamoto kwenye maisha. Wewe ushafikia umri wa kuolewa kabisa. Na sijajua kwa nini mabinti wengi miaka hii huwa jambo la kuolewa mnalifanya kama ni jambo la ziada kwenye maisha yenu. Yaani unaweza kufika miaka 17, 18, 19 mpaka 25, 30 hata fikra zile za kuolewa olewa huna. Sasa hii ni kwa nini? Nataka kujua sababu ni nini hasa. Ni kweli kwa sababu. Ila, sio kama wewe unapenda kwa nyumbani. Na sio kama nimefurahia hiyo ya kwa nyumbani kwa sababu. Ila, nikiangalia hapa kwa nyumbani. Sidhani kama nitapata mwanaume kwa hiyo kwa nyumbani. Maana mwanaume hapa kijijini. Kila mwanamke watahitaji mjalivu. Wakisha mjalivu, wakona sahihi, watamuwa. Sasa mimi natajaribu na mwanamke. Na hicho ndio kinachoniumiza sana. Ndipo yale kinanipa shawishi mimi nikifikiria hivi. Hata nisikie kuolewa. Na bado sijapata jibu, nitapata tu mwanamke sahihi. Kama nabaki hapa nyumbani, kama ikitokea. Sawa, ikitokea. Mwacha Mungu. Kwa hiyo kumbe utulivu wako ni kwa sababu ya kufikiria ni mwanaume gani ambaye utakuwa naye na mwanaume atakayeheshimu mahitaji yako. Wanaume walio wengi wanawachukua, wanaenda kufanya ngono zembe bila faida yoyote, si ndio? Sawa, mimi nimekuelewa. Katika hili kwa sababu mimi ndio nimekushauri ama nikupa akili hizi, naomba na mimi nijipe nafasi ya kukutafutia moja ya watu ambao wanaweza kukidhi mahitaji yako. Kama utaniruhusu nitakutafutia mwanaume ambaye
sidhani kama atayahitaji hayo mambo ya kujaribiana jaribiana. Sina uhakika sana kwa sababu siwezi kuzungumzia nafsi ya binadamu mwenzangu kwa undani zaidi, ila nitajitahidi kumtafuta mwanaume ambaye atakuwa bora kwako. Nitafanya sana. Nitashukuru. Eti eh? Basi kama ni hivyo, nashukuru sana na mimi na umenipa nafasi. Angalizo. Sasa hivi wewe hata kama una mambo yako mengine tofauti tofauti, hebu jaribu kuigiza kama mtu ambaye una utimamu, mtulivu, mwelewa, kwa sababu hata huyo mtu nikimuelekeza kwako ama nikimwambia kuhusu wewe, basi aone kwamba nampeleka sehemu ambayo ina maana kidogo. Kwa sababu mambo haya bwana ya kukaa katikati kwa ajili ya mahusiano ya watu yana changamoto ukiyakosea. Yaani unaweza kujuta. Wewe utalaumu mimi ama yeye atalaumu mimi. Lakini kama ukiwa vizuri hapa katikati, wewe utanisifia mimi na yeye atanisifia mimi, basi na mimi ninachokitaka ni faida tu ya thawabu kutoka kwa Mola Jalla Jalali. Eti eh? Basi asante, mimi nashukuru sana. Nimeonana na mchumba mwenyewe. Nimempenda, ni mzuri. Alafu ndipo kwa namfikiria. Ni tofauti. Anaonekana kabisa ni sio mtu ambaye anapenda sana wanawake. Nimempenda. Masua. Kwanza nimefurahi sana kusikia umempenda, umefurahia. Na huo wasiwasi nafikiri ulikuwa unafikiria kwamba labda atakushika mwilini kwako kwenye zile sehemu ambazo watu wanapenda kushika, hasa wanaume wanapenda kushika. Sijajua tena. Ndio wasiwasi wako, si ndio? Kama nilivyokuambia, yule ni mstarabu, ana hekima, mwenye busara zake, hana tofauti sana na mimi Pandu, japo mimi nimemzidi vitu vingi. Kwa sababu mimi nimeongezeka ufahamu na vitu kadha wa kadha. Na nilitaka kuone ili wewe uvutiwe naye. Lakini pia niombe ridhaa kutoka kwako kwa sababu wewe ushavutiwa naye, bado yeye kuvutiwa na wewe. Na nikienda kumuuliza akiniambia amevutiwa na wewe, amekupenda na anaamini wewe utakuwa ni sehemu ya faraja kwenye maisha yake ya mahusiano, basi mimi nalimaliza lile ambalo tumelianzisha. Muhimu kwako ni kwamba unatakiwa tu uniombee dua mimi na ujiombee dua wewe mwenyewe. Tumuombe Mwenyezi Mungu ili jambo alifanye kuwa ni jepesi. Lengo la kuwakutanisha ni kwamba umuone, umfurahie na umkubalie. Umeelewa vizuri? Kwa sababu wewe uliniambia wanaume wengi huwa hawapendi kutimiza mahitaji ya matakwa ya watoto wa kike mpaka tu wawatumie pasi na kufikia kwenye malengo. Si unanielewa vizuri? Nakumbuka kuna siku tulikaa kusiku kwenye mnazi tukazungumza hilo jambo na ukaniambia hisia zako, kwa sababu maisha ya mahusiano ni maisha yenye changamoto nyingi sana. Inawezekana wewe ukawa umemkubali, umempenda na unahisi anaweza kuwa mumeo, basi na yeye pia akawa na mashaka yake hata kama amekupenda. Kwa hiyo nataka nikamsikilize, nijue na yeye anasemaje. Mwisho wa siku muingie katika sunna ya nikahi. Uwe mke halali wa yeye na yeye awe mume wa halali wa wewe. Muhimu sana kwako, mpende. Akionyesha upendo, mpende, usijaribu kupenda. Sawa? Na ukipata nafasi msusie. Msusie. Na maanisha msusie. Simuelewa vizuri? Okay. Ili kesho na kesho kutwa nikija nyumbani kwako, uwe niwe na kunyokunywa chai kwa sababu unapenda sana kuvitumia vya kwangu. Unaona hiyo kofia? Nakumbuka nilikuwa na kuazima azima na unao umeizoea wewe. Basi poa, mimi ngoja niende. Tutawasiliana. Haya. Nikishazungumza naye kila kitu nitakuja kufahamisha. Sawa Masua. Sawa. Lakini kuwa mjanja. Unaelewa vizuri? Yule bwana anapenda sana express yourself. Niko inafaa sana. Napenda sio. Paka nimekia jango hiki kimetoka kwa nini. Na sijui niseme nikusemini. Ila, nitakuombea kwa Mungu akuzidishie baraka, akupatie kile unachokihitaji. Tunasema inshallah, lakini nikuombe Masua, mimi usinishukuru sana. Kwa sababu mimi ni binadamu wa kawaida, unatakiwa kumshukuru sana ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anayegawa kila kitu. Hii ni sehemu ya riziki yako. Yapo nimeleta barua, imejibiwa na kila kitu kiko sawa. Sasa hivi ninasubiriwa tu siku za bwana harusi kuja kuoa na ndio maana unanishukuru. Haya yote yamefanyika kama sehemu ya wajibu wa binadamu. Unajua kila binadamu hapa duniani amepewa wajibu wake kutekeleza. Kwa hiyo sio kitu cha kusema eti kinashangaza sana wewe kumpata mchumba, unakaribia kuolewa na mimi unishukuru sana. Vitu kama hivyo bwana ni vile vya mstuko. Watu waliosoma wanasema surprise. Unaona eh?
Ehe, lakini tofauti na hapo mimi nisingeomba unishukuru sana. Mwenyezi Mungu ndo anatakiwa ashukuriwe kwa kila jambo. Lakini pia kama haitoshi, mimi nikuombe wewe usije ukaniangusha. Wewe ni mtoto wa kike, uko unapotarajia kwenda, katulie tu. Umeona? Katulie, kuwa mtiifu, kuwa mwanamke. Basi mambo mengi nafikiri yatakuwa yako sawa. Si unaelewa vizuri? Nakuelewa. Muhimu kwako wewe usiwe tu mchoyo. Sawa. Basi mimi ngoja niende shamba nikaangalie miogo baadaye nifanye mpango. Ah, bwana. Agizo langu sasa. Kama na wewe utampata binti unaambia unamuona anakutafutia, nifanye mpango kama mimi nilivyokufanyia wewe. Sawa. Masua. Mambo vipi? Bila shaka umeshazoea ndoa. Mara nyingi nikija hapa sikukutaji. Leo nilikuwa kama bahati sana kukukuta. Mumeo ameenda wapi? Nimemwacha huko mimi kwa nakuja uani au kaenda shambani. Oh. Masua, kuna jambo nataka nikwambie. Japo jambo hili itakuwa nikwambie kabla ya wewe kuingia katika ndoa. Ila pia ninapata nguvu ya kukuambia kwa sababu umefanikiwa kuwa kwenye ndoa yako. Na si kama ameniagiza yeye, ila ni jambo ninalo kichwani kwangu. Toka nifahamiane na mmeo tuna miaka 15 kwa kadirio la chini. Ndani ya miaka 15 Masua uwezi ya mimi. Bizo, sijawahi kumuona akijishirikisha katika mahusiano na mwanamke yeyote zaidi ya wewe, tena wewe umepatikana kupitia mimi. Ehe. Yaani huo uamini usiamini jambo lipo hivi. Yaani nalisema hili baada ya wewe kuolewa kwa sababu lengo langu ni kwamba nataka uishi naye kwa utimamu. Unajua watoto wa kike nyie mmekuwa na faida kubwa ama nafasi kubwa sana katika mahusiano. Na tusipowaheshimu basi sisi tunakosa adabu wakati mwingine. Basi tu. Lengo kubwa zaidi la kukuambia haya ni kwamba naomba uwe mtulivu na kumjua yeye kwamba yeye ni miongoni mwa wanaume wageni katika mahusiano. Yaani mgeni kabisa. Sasa asije akawa anafanya vitu ambavyo wewe unaamini kuwa ni vya ajabu wakati yeye anaona kawaida. Mwisho wa siku utashindwa kumuelewa kaisi amekufanyia kusudi. Ombi langu, naomba wewe uwe mwalimu dhidi ya mahusiano, nazungumzia faragha. Yaani kuwa mwalimu, kuwa kiongozi mkiwa faragha. Nje na faragha, mwache yeye awe kiongozi kwa maana akulishe, akuvishe, akuhudumie, akupe nini yale mahitaji ya kimsingi, zile haki zako. Lakini mkiwa faragha wewe muongoze kwa sababu sitaki akosee anapodili na wewe katika mahusiano yenu. Akikosea itakuwa vibaya sana. Labda wewe ufurahie katika kukosea kwako. Na ninachokiamini wewe ni mtoto wa kike. Na imani unayajua mambo mengi sana kupitia mahusiano. Sina maana kuwa umepita kwa wavulana wengi, hapana. Ila nina maana ya kukuambia utakuwa unayajua mambo mengi kwa sababu ya mwanamke anapoolewa lazima ajengwe. Bibi atamjenga huyo binti, mama atamjenga binti, shangazi atamjenga binti. Kwa hiyo utakuwa una ufahamu wa vitu vingi tofauti tofauti vinavyohusiana na mahusiano. Lakini nafasi ambazo watoto wa kike wanaambiwa kipindi ambacho wanakaribia kuolewa na baada ya kuolewa wakati mwingine tofauti na sisi wanaume. Kutokana na haya mambo ndio maana napata nguvu ya kukujenga ili wewe umjenge naye mume wako, lakini mjengane taratibu. Yaani uweze kujua tu kwamba pando zinaambia kwamba huyu mtu ana ugeni na mahusiano. Kwa hiyo akiwa na ukosefu wa jambo fulani usimkaripie zaidi mjengi kwamba alifanyiki hivyo, tufanye hivi, hiki sio kizuri, kina ubaya huo, hiki kina faida hii hivyo. Yani mimi najua wewe si mchana mchana bwana kwenye yale mambo yetu na nini, nafikiri unaelewa. Si unaelewa vizuri? Nimekuelewa sana. Eti? Basi mimi ngoja nikuache asije akanikuta hapa akaanza kuhisi vibaya kwa sababu nimeanza kukufahamu mimi kabla ya yeye. Sawa? Bwana karibu. Haya, asante. Baadaye. Ndiyo ilivyotokea. Hicho ndicho kimefanya mpaka mimi nikamwambia. Na kusikia kabisa ngoma. Maana yeye ndo anasababisha kwa mimi. Yeye na binti. Kweli. Haupasi kugombana na Pando kwa sababu amefanya mambo mengi ya muhimu. Unaenda wapi sasa hivi? Mwatano. Na kule nyumbani mlango umefunga?
Pando, nisikize vizuri, sasa nisikize kwa makini. Leo ndo nimejua ukweli juu ya wewe na Masua. Kumbe tunaoongea wote ndani, unatoka na hapo uenda kumwambia Masua, si ndio hivyo? Sasa nimekuja kwa jambo hili moja, nimenawa. Na hii kwato kila mtu ataitumia. Sawa, lakini unapoelekea huko hizo ni hasira. Mwatano, wewe unafikiri mimi na akili zangu timamu mambo yetu ya faragha ya nyumbani kwetu ambako nalala na wewe ndani ni atoe nje nikamwambie nani yule mwanamke ili iweje? Sipo hivyo. Na wala usifikirie kwamba mimi ni miongoni mwa wanaume wanaoweza kufanya hilo jambo. Sipo huko kabisa. Mimi ni mwanaume najitambua na najielewa na kupenda na kulinda na kuelewa. Ili nikulinde vizuri ni kwamba siri za ndani ziweza kwangu mimi na wewe. Lakini kama nitazigawa siri za ndani itakuwa ni sawa na hakuna. Mimi msiri, sijisifu ila najijua mimi msiri. Sio kama wale wanaume ambao wametahiriwa hospitali, ambaye ametahiriwa akiwa na mwezi mmoja alafu baada ya hapo akikua anajihisi kwamba watu wote wapo vile vile. Mimi nimetahiriwa polini. Na wewe nakumbuka kipindi kile upo mdogo ukaja kucheza ngoma, nimekaa miezi mitatu. Nimepata suna na mangaliba wa kienyeji. Nikisema kienyeji, hapo kila kitu kilifanyika kienyeji, hakuna utaalamu. Nikakaa miezi hii na uguza jeraha langu. Adhabu ya kule naijua mimi na wale wote waliopitia katika ile adhabu. Kwa sababu ile wakati mwingine ni kama adhabu, japo ni sehemu ya maisha yetu sisi wanaume. Nikafundishwa vitu vingi. Na moja ya vitu ambavyo nimefundishwa, nikija huku uswahilini baada kutoka kule jandoni, sisi tunaita jando, niweze kuishi na mwanamke wangu vizuri, nimheshimu mwanamke, nijue thamani ya mwanamke. Leo hii eti unaniambia kwamba mimi naweza nikakaa na yule nani, si yule msichana yule, niongee naye mambo ya ndani ya faragha? Inawezekana wapi? Sifanyie hivyo mimi mtoto mwanamke mwenzio. Nakupenda. Wewe ndo mwanamke wangu. Wewe ndo halili wangu. Kurul aini, mwanamke mzuri, mfano wa wanawake wa peponi. Nimekupata wewe na ndo tunatarajia kwenda kuwa wanandoa. Inakuwaje unaanza kuniambia maneno kama hayo? Sipendi bana. Nakupenda na tuna malengo. Achana naye mpuzie. Sawa. Nakuomba, nakuomba. Bembelezeka. Mimi mwanaume wako bwana. Ndugu yangu Biza. Usinichoke. Usinichoke kwa maana mimi ni rafiki yako. Vunja ukimya. Mwambie mke wako kila kitu kinachokusibu kuhusu huo uliaji wako. Usimfiche. Wenda inaweza ikasaidia kwa sababu yeye hajui chochote mpaka sasa hivi. Kwa nini unalia? Lakini ukishavunja ukimya, ukamwambia unalia kwa sababu fulani, inaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama hata kusikia baada ya kumweleza ukweli kuhusu kilio chako, basi utajua kwamba yeye ni jeuri. Itatosha kupata majibu. Lakini mimi bado nalia na wewe. Mara nyingi sisi wanaume wa pwani, wanaume ambao tupo katika kanda hizi za pwani, ni ngumu sana kumruhusu mwanamke akutawale. Ila kwako wewe naona imewezekana. Sijajua ni kwa nini. Sitaki kusema mengi kwa sababu sijui mnapokutana, mnapolala kwenye hii nyumba yenu, yapi mnafurahishana. Anakupa vya kuomba na usivyo viomba, najua. Ila ndugu yangu, usiwe mtumwa na maisha yako. Na kama nilivyowahi kusema kwamba mimi ndo nimepata wakati mgumu zaidi, kwa sababu watu wote kwenye hiki kijiji wanajua kwamba mimi ndo rafiki wa wewe. Nafikiri haitasaidia sana kama utakaa kimya. Nisingependa sisi wanaume wote kwenye hiki kijiji tuonekane hatuna maana kupitia mwanaume wewe tu peke yako. Usifanye hivyo, ni kama unatudhalilisha wanaume wote. Vunja ukimya. Narejea kusema yale yale. Pata muda muafaka mwambie mkeo kwa nini unalia. Ni hayo tu. Leo mimi nitakueleza ukweli wote. Kwa nini na kwa nini nifanya hiyo kusema kwa nani? Najua mara nyingi sana nilikuwa nakwambia kama nalia ni kama nitoa fahamu mbele ya watu. Lakini ndio kwa fahamu mimi nalia nini au nalia kwa sababu gani? Na nilikwambia nalia kwa sababu yako mke wangu. Na
baada ya mimi kusema ukweli huu, kuwe ndo kwa muamuzi. Kusuka ama kunyoa. Ni kuahidi tu kwamba baada ya hapa mimi sitalia tena. Hivyo. Hapo, sawa daktari. Ndio nachotaka kujua. Maana kila siku kuuliza. Hivi yeye acha kusema. Kila siku nachokuuliza, uniambie chochote. Maana nimechoka. Nimechoka kabisa na kuja kwako. Ukiniambia nahisi nitapumzika kidogo. Maana uamuzi nitautoa. Mimi niseme tu mke wangu. Kabla ya kukuoa ilikuwa na mwanamke fani hivi mtulivu sana. Na hii ikapelekea kumwambia rafiki yangu Pandu kwamba namhitaji yule binti awe sehemu ya maisha yangu kama mke wangu. Lakini baada ya mimi kukuoa wewe ilifikia hatua ulinifanya nijute kwa nini nilikuoa wewe. Sikujuta kukuoa. Ila nimejuta kwa matendo yako na vitendo vyako ambavyo mimi nilifanyia. Ndugu yangu Pando. Ndiyo kaka. Muda wangu wa kuoa mimi. Ila kabla ya yote mimi nimefika hapa. Nataka kuzungumza na wewe. Jambo la kwanza, sitaki yule mwanamke ajue kama mimi nina mali. Kiwa na maana shamba, duka pamoja na duka. Ila ninachotaka tu ajue kwamba mimi namiliki shamba. Oh, sawa bwana Bizo, nimekusikia na kukuelewa. Lakini pia nataka kujua kwa nini hutaki mkeo mtarajiwa ajue kama wewe unamiliki mali ya duka, pikipiki, badala yake unataka ajue tu unamiliki shamba peke yake. Vizuri sana. Nafanya hivyo kwa sababu mimi nataka yule mwanamke ajue kwamba ameolewa na mwanaume kapuku, salawala palawala, yani mwanaume asiye na chochote. Na nafanya hivyo ili iweje? Nataka nijue mapenzi ama upendo aliyokuwa nao yule mwanamke, uvumilivu na stara. Unajua kama sintofanya hivi, tafsiri yake sitajua yule mwanamke ni mwanamke wa namna gani. Licha kwamba wewe unamfahamu vizuri, lakini sidhani kwamba utakuwa unayafahamu mpaka mambo yake ya ndani. Kwa hiyo hata lile duka langu, hizo vitu vyangu vingine vyote kwa sasa itanibidi nikae nazo mbali. Yaani wewe sasa ufanye kazi ya kumtafutia mtu awe kama mmiliki wa lile duka. Baada ya hapo kuna kamchezo mimi nitakacheza. Sasa mimi nimekuelewa zaidi ya nilivyokuelewa mwanzo. Kama ndivyo hivyo basi hilo halina shida. Na kuhusu huyo mtu wa kukutafutia kukaa dukani, nitakuangalizia, wapo watu waaminifu ili mradi azma yako itimie. Na sitamtafuta kijana anayeishi kwenye hiki kijiji. Itakuwa sawa na hakuna, kwa sababu hata yule binti mwenyewe ambaye nataka kumuigizia hilo gizo lako ni miongoni mwa watu ambao wanaishi kwenye kijiji hiki, ni wazao wa kwenye kijiji hiki. Kwa hiyo tukimtafuta kijana anayetoka kwenye kijiji hiki akakaa pale, sidhani kama mpango unaweza kukaa sawa. Badala yake nitamtafuta kijana ambaye anatoka kijiji cha pili na awe mwaminifu, kwa maana aingie kwenye mpango wako wa kukaa dukani pale, afanye biashara ya bidhaa zako pale dukani bila kudokoa dokoa. Kwa sababu wakati unaigiza gizo lako nyumbani na mwanamke wako, na yeye akifanya vibaya, maana yake unakosa vitu vyote. Kama haitoshi, nataka niongezee na kukukumbusha kuwa mtoto wa kike ni moja ya viumbe ambao wao huwa watakiwa kukunjwa sana. Ukimkunja sana katika kumtengeneza, wenda ukamvunja, na ukimkunjua sana katika kumtengeneza, wenda pia ukafanyaje? Ukamvunja. Kinachotakiwa katika igizo lako, igiza kwa umakini sana. Mfano wa kuvunja vunja, yani kwenye kukunja kuvunja, kukunjua kuvunja, asije akakwazika ndani ya igizo lako. Mwisho wa siku akajikuta anadai taraka, kitu ambacho wewe sio dhamira yako. Nashukuru sana mama yangu. Ila mpaka nimesikia tu ya kukwambia wewe. Maana yake nimesikia mimi. Moja kati ya vitu ambavyo nimesikia. Kwanza mimi nitakuwa dhalili kwa mama.
Kila atakachokisema mimi nitamsikiliza. Na mpaka tukufanye sitaki kumkwaza. Mpaka ifikie hatua ya yeye kutaka kudaika. Lakini pia huyo mtu ambaye utakaniletea basi mimi nitampigania kwa namna yoyote na kumshawishi mke wangu vyovyote vile aweze kwenda kununua mahitaji yake ama kukopa katika jiji. Na awe na mazoea karibu kabisa na yule mtu ambaye wewe utaniletea. Hapo nitakuwa na yafahamu mambo mengi sana. Sawa, nimekuelewa zaidi. Maana yake ni kwamba yule mheshimiwa tukempata atakayekaa dukani naye huko katika mpango ataingia. Basi vizuri, mimi nimekuelewa. Hilo jambo mimi nalifanyia kazi na nitakupa jibu lako kabla ya hata kufikia kwenye kuoa. Nashukuru. Basi mimi niwe shamba. Hali ya hewa hii naona inaruhusu kwenda kupiga jembe kidogo, kupalilia palilia vigugu vigugu na nini. Ah. Haya bwana bwana Pando. Sawa sawa sawa. Haya haya. Habari za leo bwana Kitu? Bwana nashukuru Mungu. Kwema sana. Sijui wewe. Nashukuru Mungu hali zaidi. Heri. Jana nilikuja kwenye kijiji chenu. Ndio. Nikakuulizia. Na nashukuru tumekutana tena hapa. Imekuwa bahati. Imekuwa bahati. Yeah. Bwana, nisikucheleweshe na mimi sitaki kuchelewa kwa sababu nina mishemishe za ndugu yangu mmoja anaitwa Dizo. Ili nisikuchoshe na tumekutana barabarani kama bahati mbaya. Yeah. Lakini ni bahati nzuri kwa sababu nilifikisha maagizo pale kwenye kijiji chenu kwa maana ya kuja kukufuata wewe. Mm. Kuna jambo moja muhimu sana. Ndio. Na kwenye hili jambo naomba uanze kunikubalia kabla bado sijakwambia shida ni nini. Kwanza kati yangu mimi na wewe. Mimi sina tatizo japo hujanieleza ni kitu gani, lakini mimi naweza nikasema nimekubali. Sawa. Jambo ni la kawaida tu. Pale kijijini kwetu na rafiki yangu mmoja anaitwa Bizo. Bwana Bizo ni miongoni mwa vijana ambao wamejiwekeza kwenye kijiji chetu. Yeye amefungua biashara ya duka. Na anatarajia katika lile duka lake kumpata mtu mwaminifu atakayeweza kumfanyia biashara kwenye zile bidhaa zake. Duka ambalo yeye hajalifungua kwa kuuza bidhaa. Ina maana amejaza tu vitu, ameweka tu vitu ndani ya frame, hajauza. Akaoniomba mimi nimtafute mtu mwaminifu atakayeweza kufanya biashara kwenye lile duka. Na hata kama utaonekana unamiliki, kwa sababu sidhani kama kuna mtu anaweza kaja akakuuliza hivi, wewe duka hili ni la kwako? Ni ngumu sana. Inachotakiwa tu ni kwamba kwa sababu lile duka halijafunguliwa kabisa, ila lina vitu ndani, wewe ukiwepo pale ukishafungua biashara ikaanza kufanyika, basi mimi labda nikutoe wasiwasi. Na mimi hiyo kwangu ni kama riziki. Sasa kuna jambo la riziki, huwezi kuleta uzito wakati hakuna kitu chochote kitakachoniathiri mimi. Sawa sawa. Labda nikutoe tu ofa kwamba mimi niko tayari kufanya. Basi tumsaidie. Haina shida. Bila shaka utalala kwenye kijiji chetu leo. Mimi kutokana na mipango yangu na mambo yangu. Mimi kokote na sehemu yoyote mimi ni nyumbani kwangu. Basi karibu sana. Haya. Umefika. Haya shida. Eh. Asante. Haya. Ndugu yangu Kitini, ndio kweli nimepata sifa zako kutoka kwa Pandu. Pandu ameniambia kuwa wewe ni mwaminifu sana. Na kweli baada ya kusikia sifa zako binafsi nikatamani kukuona. Na nashukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutukutanisha mimi na wewe. Ameni sema tu. Na ukabidhi hizi funguo. Ndio. Hizi funguo ni za dukani kwangu. Duka langu mimi ndugu yangu ni jipya kabisa. Yaani baada ya mimi kujaza vitu katika duka langu ndio likaja swala la ndoa la mimi kuoa. Ndio. Kwa hiyo nikuombe tu ndugu yangu tufanye kazi. Mimi kwanza nashukuru sana. Naam. Lakini kutokana na haya maagizo yako mimi naomba niwe mshiriki katika ili kusawa. Hakuna shida ndugu yangu. Mimi niseme tu. Ndio. Kwa kuwa tayari nimeshakuzungumza, nimeshazungumza na wewe na tayari nimekwambia ukweli hiyo kitu ambacho mimi kimenifika. Ndio. Kwa hiyo kwa hilo tu dogo, mimi niseme tu wewe tayari uko ndani ya hii issue ama huu mpango ambao mimi nimeupanga. Mimi nashukuru sana. Nashukuru ndugu yangu. Basi mimi nadhani tutakutana mara kwa mara. Haina sababu, tuko pamoja. Naomba tu iwe siri yako ndugu yangu. Wao sio na wasiwasi. Nashukuru sana. Haya.
Mtangu Masua. Mbona huli? Maji hapa. Nao chakula hiki hapa tule. Usije ukanipa lawama mke wangu kaonekana mimi sikupatia chakula. Wakati nakupatia chakula. Mimi nazikupa lawama kwa wazazi wako. Ndonekana mimi sikupi milo mitatu wakati milo yote mitatu unaipata wewe. Kula ugali wa mwogo upate nguvu. Hivi kwa mfano Bizo, nikuulize tu. Mtu hapa anapita, anakuuliza, unakula ugali wa mwogo ili uongeze nini mwilini? Utamjibu nini? Ugali wa mwogo? Ugali wa mwogo una faida nyingi sana kwa kutumia binadamu. Moja hapo. Kwanza una virutubisho, lakini jambo la pili unaongeza nguvu za kishababi. Kwa maana ya nguvu za kiume mwilini. Na ugali kama huu mjini unauzwa kwa gharama kubwa sana kuliko hata unga mwingine. Unga mwogo unaweza mwezi kupata hivi hivi. Unga semi una bei ndogo. Dona una bei ndogo, mchele una bei ndogo, lakini mwogo kiboko. Ina maana mimi kila niongeze ushababi mwilini mwangu, si ndio? Wewe kila ugali mwogo ongeze ushababi. Niongeze afya na nguvu. Kula wewe ili upate kuongeza ushababi vizuri. Na hisi ndio utakuwa nakufaa. Tiani. Tiani. Eti mtiani. Na unasema tu upo bize. Eti wazazi wako watalalamikia sijui na nini nisipokulisha. Hata chakula chenyewe ugali wa mwogo. Wewe naomba uniache. Kula. Mashallah, pata wewe. Kula. Wewe, mimi sitopika chakula chochote zaidi ya ubwabwa. Nimechoka kila siku. Ugali wa mwogo, kisamvu. Ugali wa mwogo, dagaa. Ugali wa mwogo, ni sitaki leo. Mke wangu, unajua kabisa, mimi hali yangu kifedha si nzuri. Sina pesa yoyote hapa nilipo. Sasa hiyo pesa ya ubwabwa mimi nitaipatia wapi? Wewe mtoto wa kiume si ukakope? Wangu mkatika ikiji na mkopa nani? Na mkopa nani mimi? Sise vea imi nitaipata katika ikiji. Nani ambaye naeza kaniamini miaka nikopesha? Na katika ikiji chote unachukio na wangu mtu wangu. Mtu mmoja tu. Mino naimuamini. Yupo kijana mmoja mstaarabu sana. Na videvu ndevu hivyupe. Anaitwa Kitini. Kidogo yule nikienda kumwambia na kumkopa. Anaweza kanipatia. Lakini ofi yangu mimi yule ananidai. Kama nitaenda pale hawezi kunikopesha. Yapo nikienda kumwambia hawezi kunikatalia. Ila ofi yangu ni kwamba naogopa nikienda kukopa deni litakuwa kubwa. Nitashindwa kulipa, mimi hali yangu ni duni. Mimi ni oyae. Sina chochote. Lakini yule yule kijana amemsii. Nikienda kumkopa wala kutangazika kwa kijiji. Anakuvumilia mpaka pale ambapo wewe utalipa. Ila nina wazo mke wangu. Na wazo langu wala si baya. Naona kwa sababu wewe unataka tubadilishe chakula. Umechoka kula ugali wa mwogo. Mimi wacha niende shambani nikachimbe miogo. Nije nikuletee mama yangu hapa, uimenye taratibu, eh? Uchemshe jikoni mama yangu, eh? Uweke hivi tule na wewe. Na hisi hapo sasa mamangu kidogo tutakuwa tunabadilisha chakula. Hivyo na kile. Yaani wewe ni wewe ulivyokuwa zuzu. Unajua ni mjinga. Yaani akili zako wewe kama za kende. Ukimbia mvua, ukimbia mtoni. Hata utakuwa umefanyaje hapo? Sika zuzu. Nataka tumadisha chakula, mwogo kukweta mwogo, tuchemishe. Kwa mwogo wa mwogo na mwogo vya panama. Pando, mi naona kama nanifani kwa vile. Maana nikuwa nafikiria, nikiingia katika ndoa. Nitapata maisha mazuri, kile ninachokihitaji nitapata. Ila naona, nilichofanya kwa saizi. Kama nimeluka majivu, nimekanyaga moto. Sijaona tofauti ya kubadilisha kutoka kwetu kuja huku. Maana huku naona imezidi zaidi.
kwetu nilikuwa nakula ugali wa sembe. Ila kwa yule mwanaume sasa. Ugali wa muogo kisamvu. Ugali wa muogo dagaa. Kila siku toka nimeolewa. Alafu ananiambia eti mimi nimenepa. Wakati najiona uzuri wangu wote umepotea kuliko nilivyokuwa nyumbani. Na pia sikatai, acha nimsifie. Yule mwanaume ni bingwa wa kwenda shambani. Ila zao lake ni moja. Ni kulima tu miogo. Alafu nadhani kuna kitu cha pato kubadilika chote hapa. Masua. Sio kama nakukebehi, kukukejeri ama kukudharau. Wewe ni ndugu yangu wa karibu. Sifa zangu ni za kweli. Kiukweli umenawili. Hujapungua kama unavyofikiria wala haujapoteza nuru yako kufikiria kwamba eti ulivyokuwa nyumbani na sasa hivi ni vitu vili tofauti kwa sababu nyumbani ulikuwa umenawili kuliko huku. Hapana. Huku mimi naona uko vizuri sana kiukweli. Sisemi hivi kama moja ya watu ambao wamesababisha wewe uolewe, hapana. Ila nakuona. Sisi ndio vizuri. Lakini ni kujenge tu. Maisha siku zote yanahitaji uvumilivu. Sijajua ni kwa nini wanawake wengi wanapokuwa kwenye familia zao ama mnapokuwa kwenye familia zenu, kudhani mnapoenda kuolewa basi mtakuta maisha rahisi. Utakula kama ulikuwa unakula ugali wa muogo, utakula sembe. Kama ulikuwa unakula sembe nyumbani basi ukienda kwa mmeo utakula biliani, pilau. Hapana, haiko hivyo. Vumilia. Maisha hayafanani. Kuna leo kesho. Leo unaweza kula ubwabu, kesho kula ugali. Ndio. Leo unakula muogo mtupu, kesho kula maboga. Maisha yetu kijijini hapa yanajulikana jinsi yalivyo. Usiwe na dhana potofu kama ambavyo wanawake wengi wana dhana hizo za kusema kwamba akitoka nyumbani kwao na kwenda nyumbani kwa mwanaume aidha wa kumuoa ama kuishi naye kijumba. Sawa. Anafikiria kienda kule atapata tu ubora wa maisha. Lakini maisha yanafanana. Ni kama Mwajuma kumuita Mwajei. Yaani watu mnaishi kijiji kimoja. Ametoka pale, amekuja pale. Unafikiri kuna maisha, kuna utofauti gani wa maisha? Mazao ni yale yale. Umemsifia mwenye mume wako. Anapiga jembe yule jamaa. Tena jembe hasa hasa. Mimi namjua anaeka sita. Eka sita kweli amepanda miogo, ila alikuwa sijui kama anapenda sana ugali wa muogo. Nisikufiche. Anapenda kula ugali wa muogo kwa sababu una nuru na faida kubwa katika mwili wa binadamu. Wengi wenu nyinyi hamuelewi ugali wa muogo. Mwanaume yote anayependa kula ugali wa muogo, huyo yuko timamu kwenye mambo yote. Si unanielewa vizuri? Kilichopo kuwa mvumilivu, ishi vizuri kwenye maisha yako ya ndoa, vumilia. Kwangu mimi naona ndoa yako bado ndo kwanza changa. Labda wewe uone kwamba ina muda mrefu. Si unanielewa vizuri? Ndugu yangu Bizo, nataka nijipe nafasi kidogo ya kukupa kama kitchen party. Watoto wakitu wanaita kitchen party. Ila sisi wanaume sijui inaitwaje. Ila naweza nikageuza tukasema nasaha kuhusu mwanamke wako. Nikutaarifu tu kwamba siku zote mwanamke sio mtu ambaye anapenda sana shida. Huwa wasipendi shida. Hata kama huko alipotoka kwenye familia yake alishawahi kuishi kwa shida. Na hata kuwe na shida za namna gani, akifika kwa mwanaume ana matumaini makubwa ya kuona kabisa kwamba hizi shida lazima ziishe kupitia huyu mwanaume. Na ndio maana wakati mwingine sisi tunapowahitaji huwa tunawaingiza katika matumaini sahihi ya kuondoa katika mazingira ya shida, kumleta katika sehemu ambayo haina shida. Kama kwao alikuwa anakula ugali wa muogo, basi akija kwako anategemea yale ugali wa sembe. Na kama kwao alikuwa anakula ugali wa sembe, akija kwako wewe mwanaume anategemea yale ubwabwa. Yaani kuwe na mabadiliko ya namna moja ama nyingine. Sasa bahati mbaya hawa wanawake wenyewe wamekuwa sehemu ya watu ambao wanazitengeneza ndoto zao kichwani bila kuwashirikisha wenzi wao, kwa maana ya wanaume. Yaani anatoka na ndoto zake hizo huko alipotoka kwamba mwanaume wangu fulani, labda mwanaume wangu Bizo, nikienda kule nitaishi hivi na hivi na hivi. Hakushirikishi, linakuwa la kwake yeye. Kumbe na wewe una plani zako kwenye maisha. Mwisho wa siku unachokifanya wewe huenda yeye akaona kiko tofauti. Na asipokuwa na akili timamu za kuweza kujua kwamba mbona jambo langu sijamwambia lakini yeye anaishi tofauti na ambavyo nilikuwa nafikiria mimi. Yeye anafikiria kwamba wewe humpendi yeye. Hapa kunaweza kukaa kuna matatizo kidogo. Kwa hiyo sasa kwenye hili na kujenga wewe pamoja na kujijenga mimi, sina maana kwamba mimi ni mkamilifu katika haya kwamba eti nikiwa na mwanamke ndaweza kuyajua hayo. Nimekukumbusha, lakini pia nilikuwa na nafasi kujikumbusha mimi. Unatakiwa uishi na mwanamke wako kwa kumuelewa. Yaani wewe kwa sababu unaufahamu, unauelewa na kutambua, ishi kwa kuamini kwamba mwanamke ni moja ya viumbe ambao wanatakiwa waishi kwa kuongozwa. Mwelekeze, mjenge na mfanye yeye awe sehemu ya kuambilika. Yaani ukimwambia neno lako wewe likae kwenye kichwa chake na mwisho wa siku alifanye kazi. Sisi tunaelewana vizuri. K
Kinachotakiwa ni utulivu, uelewa pamoja na ufahamu dhidi ya kuishi na hawa watu. Wanaitwa wanawake. Asante sana. Nashukuru sana kwa kunipa mkono. Najua kuna wakati najisikia vibaya sana. Akosa matumaini kwa mke wangu. Akosa matumaini kwa watu wengine. Lakini nilijisikia vibaya zaidi kama nimekosa matumaini pia. Mimi sema tu Mungu azidi kukuweka. Azidi kukuweka. Azidi kukushauri. Mimi nimekuelewa. Nashukuru kwa kunielewa, pia lifanyie kazi. Ila ile hali inayojitokeza ipunguze. Eh? Ya kushusha shusha. Najua wewe unakopa hapa kwangu. Na una deni kubwa tu. Na mumeo pia anakopa. Na deni lake limekuwa kubwa. Sasa hivi ili deni atakayelipa ni nani? Hivi kitiri, kwanza, ulishawahi ona wapi mtoto wa kike anadaiwa mtoto wa kiume? Eh? Usitegemee mimi nikikopa na kulipa pesa. Naweza hata kukulipa hata mapenzi. Unataka tufanye mapenzi na mimi? Ndiyo. Mapenzi? Sasa kitu cha ajabu kwa kweli. Hivi, uliwahi kusikia mwanamke gani ambaye anaweza kuwa na mwanaume mmoja? Eh? Na pia ukifikiria, cha mtu uliwa na mtu. Umuhisi binadamu vile vile. Ama, hebu kwanza nipe namba yako. Hata simu yako nikuwa nikia namba yako. Nikupe na simu, unipe namba yako wewe? Ndiyo. Haa, nipe namba. Najua utanitafuta. Kwa hili. Karibu kwa mimi. Asante. Kwa, naa, mkono. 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 Kwa ni utakikura? Nimeshiba. Kwa hapi paka nasuwa mshiba. Sijisikia tajua. Inamana mazira kwa chakungu. Sinyo kwa mesi nisikia. Wende vya kula. Wanda vizyo ni kwa hapi. Diki chakoni yipika chakwa hiyo. Mwenzangu naona utaki kura. Ajili gani? Kili mke wangu. Labda naweza kuniambia unaweza kununua hizo vitu vyote mtoto wake. Kununua unga, kununua samaki. Mpaka kuweza kupika hicho chakula. Aliyekuwa mimi nilikuwa sina pesa yoyote kukupatia wewe. Hivi ndivyo. Mbona kufikiria mimi nitakuwa nimepata wapi kama sio kwenda kuchukua unga nyumbani? Nimeenda kumwomba mama unga asembe nyumbani kanipatia. Hauna fikra gani? Eh? Au unafikiria kama nimeongwa ama? Au? Hamna, mimi nataka kujua. Basi ni wewe ule. Ni kile ndio. Ndio. Mama. Habe mwanangu. Hivi mara ya mwisho mwanao masikia kujitoka kusalimia ilikuwa lini? Maana nilikuwa namwambia mara kwa mara kwa asipende sana kukaa nyumbani. Ajitahidi kuwa anakuja kukusalimia lakini pia nakusaidia kazi hii mbalimbali, kazi tofauti tofauti, najua kabisa wewe uko peke yako mwanangu. Ni kweli mwanangu. Lakini nasiwe tangie umuone. Alikuja ni siku moja tu. Na alivyokuja hapa alikuja kuniletea malalamiko yake akipumbavu sikumuelewa, nikamtoa mbio
Yani hatukuelewana hata kidogo na ndio sijamuona tena mpaka leo yake. Hatukuelewana hata kidogo na sitaki yawe anakuja tena hapa Masuu. Kwa nini unataka kuniambia mamangu Masuu amekuja mara moja tu toka nimuone? Yeah. Amekuja siku moja na sitaki tena aje akiwa peke yake bila ya wewe. Simuelewi akija. Sawa. Na labda mamangu siku ambayo amekuja Masuu hiyo siku moja ambayo ulikuwa umesema wewe. Labda ulimpa kitu chochote kama zawadi ambayo ukamwambia mpelekee mumeo ama zawadi yako kwa yeye binafsi. Nasemaje? Alivyokuja na ndio alivyoondoka. Hakukaa hata chini kwenyewe. Nikantimua. Na ndio maana nakupa sisitizo, simtaki hapa akiwa peke yake anakuja bila ya wewe. Akija hapa nimuone na wewe. Sio vinginevyo. Sikumpa kitu chochote. Alivyokuja na ndio alivyoondoka. Sawa mama. Ila mimi ninaombi kama mwanao. Mimi naomba Masuu awe anakuja kukusalimia lakini pia nakusaidia kazi mbalimbali katika nyumba yako kwa sababu mimi najua kabisa mama yangu wewe uko peke yako. Una mtu mwingine wa kukusaidia tofauti na mwanao Masuu. Kama nitazidi kukaa naye mimi manake itakuwa kama sikuheshimu wewe. Kwa hiyo naomba awe anakuja kukusaidia na kurudi nyumbani. Hilo tu mama. Hilo swala haliwezekani baba. Nimesemaje? Si mtaki akiwa peke yake. Ananizalidisha sana, na kanizalidisha sana. Sitaki kabisa, yani sitaki. Sijapenda. Sawa mama. Akitime ndugu yangu. Mimi kuna jambo naomba nikuombe. Ndio, kweli ndugu yangu, itahitaji yule mwanamke ajue kama mimi ninajihusisha na chochote katika hiyo duka. Yaani nahusika na chochote katika hiyo duka. Ndio. Na kama itatokea yule mwanamke akajua hili, basi ujue ndugu yangu mimi mpango wangu, mpangilio yangu yote imeshakufa. Hii hadithi kwa nikitoa siasa. Yaani kile ambacho ameniambia nikifanye, ndicho ninachokifanya na anaendelea kukifanya. Lakini kikweli labda kuna kitu tu nikueleze ambacho kimenishangaza. Yale madhaifu ambayo shemeji anayonionyesha. Yaani vile vile ambavyo wewe ulikuwa unafikiria ndio hivyo hivyo inavyotokea. Kwa nini nasema hivyo? Mimi nilimkopesha shemeji. Wakati nimemkopesha sasa sabini mdai. Ninapo mdai au siku ambayo ilionishangaza wakati na mdai. Majibu ambayo amenipa kuyaelewa kabisa. Anaambia wewe kwa nini unanidai kiasi hicho? Kwanza usitarajie kulipwa kile ambacho ni pesa tu. Mimi naweza kukulipa kitu chochote hata tofauti na pesa. Cha kushangaza akanipa na namba zake za simu. Akanambia kama utakuwa tayari kulipwa chochote tofauti na pesa nikujie. Yaani niliumizwa sana na kile kitendo. Yaani aliniumiza kwa kweli, huwezi kuamini ndugu yangu. Ndugu yangu Kitime. Mimi nikwambie tu usijali. Na wala usiwe na wasiwasi. Iko mimi ndicho ambacho nilikuwa nakitaka kutoka kwa yule mwanamke. Na kikubwa ambacho mimi nitazidi kukuomba na kusisitiza, kama yule mwanamke atahitaji chochote katika lile duka, basi uwe mpatie. Akiwa anahitaji pesa kwa kiasi chochote anachotakaye mpatie. Akiwa anahitaji chochote, yani mahitaji yote katika lile duka mpe. Kwa nini nasema mpe? Kama itatokea yule mwanamke akumpa hivi vitu, maana tujue kabisa mahitaji ambayo atayakosa katika lile duka ataenda kuyatafuta katika duka lingine. Na kwa tukio hilo tu, kile ambacho mimi nilikihisi kwa mke wangu kwamba mke wangu anaweza kutumika na mwanaume mwingine, basi hili ndilo ambalo litatokea. Tafsiri yake mimi nitamkosa kule mke wangu, na mke wangu atatumika na muuza duka mwingine tofauti na mpango ambao mimi na wewe tunapanga. Kwa hiyo nikuombe hilo kwa ndugu yangu. Ana shida sana. Basi mimi nikushukuru sana. Nashukuru pia. Haya, tutaonana wakati mwingine. Sawa, haina sawa. Haya. Uweke hata huo. Sawa, siamini kama kweli unataka kufanya mapenzi na mimi.
Kitu kwa sababu ya unga labda au mchele. Na hicho kitu ndio nashinda kuelewa. Yaani unapata wapi huo? Huo ujasiri au huo moyo? Sisi mibani. Hivi unajua kwa nini unanitendea? Sikuamini kama nitakuja kupata wema kama huo. Maana kila siku nyumbani nilikuwa naona tu mateso na machozi. Naona kama mkombozi hivi amekuja. Na pia sina chochote zaidi ya kukulipa. Zaidi tu ya utu wangu. Kuutumia utakavyo. Hivi unapokopa hapa unga, mchele labda au sukari? Kwa mmeo unasemaje? Bana kitu. Mbona unafanya utoto? Ina mimi mtoto mdogo. Nishinde hata kumdanganya. Namwambia tu, nimetoka kutoa kwa mama, mamangu kanipatia. Ninatatizo. Haya mimi ninakukaribisha kwa chochote kile wewe uwe tu tayari. Haya bwana Kisime. Baadaye basi. Haya haina shida. Haya. Mama anashangaa. Huwa hauli mara mbili. Ah usijali ndugu yangu Kisime. Unajua maisha ndivyo yalivyo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimesikia kwa masikio yangu mwenyewe na nimejionea kwa macho yangu mimi mwenyewe. Unajua wakati mwingine mambo ya kuambiwa huwa gafuna. Na hiki ndicho nilichotaka kujua kupitia mtu wangu. Mimi nikusisitiza tu ndugu yangu, endelea kuwa na moyo wa uvumilivu hivyo hivyo na kuendelea kuwa mwaminifu. Hata kama siku itatokea anahitaji pesa, wewe mpatie. Mwisho wa siku mimi nitajua nafanya nini. Aya, mimi nashukuru bwana. Mimi tuko pamoja. Aya, nikutakia kazi njema. Pole sana. Aya, asante sana usijali bwana. Aya. Mtamu. Oh, Mungu. Unaenda wapi sasa? Kisimani. Chota maji. Unaona kabisa na ndoapo na mimi nenda wapi? Sasa mbona hujaniaga kama nataka kwenda kuchota maji Kisimani? Eh, bizo. Kila siku nakwambia niendaga wapi? Kila siku nachotaga maji na sijawahi kukwambia. Mm. Basi mimi nikwambie kitu kimoja. Nipe hiyo ndoo mimi nikachote maji, alafu ufanye kazi nyingine nyumbani. Kuanzia lini? Ama mada imeanzia lini? Kuanzia lini nikachote maji mimi wewe? Sasa kwa nini kuchote maji kuna tatizo? Ah, sihitaji. Niache nikachote maji. Ah, subiri basi, ndio nataka kwenda wapi? Kwa nini nikusaidie kuchota maji kuna tatizo jamani? Bizo si sitaki. Sasa mimi sinaenda kuchota maji tu Kisimani. Wewe unaenda kufanya kazi nyingine nyumbani, tunawaisha mambo mengine. Basi hizo kazi nyingine zibaki nyumbani kanisaidie mimi naenda kuchota maji. Hivyo mtu wangu sio vizuri. Usifanye hivyo. Bizo jaribu kunielewa. Sitaki. Bona nyanyasa. Bizo. Naomba nipite nipite. Unanisikia? Gong. Niache. Kwani mimi kwenda kukusaidia kuchota maji Kisimani kuna tatizo jamani? Eh? Mimi sina chota tu ndo moja mke wangu. Ah. Aya wana maisha tu haya bwana. Kuna shida bwana. Sina vumilia na shindo mimi. Hey, bosi. Hey, hello. Hapa nilipo sasa hivi nipo Kisimani. Hey, kisima cha kubondeni huku. Ndani ndani. Ninachotaka kukueleza. Leo hii nataka kufanya mapenzi na mke wako. Tumekubaliana na kila kitu na hivi ninavyoongea sio muda mrefu atatokea pa Kisimani. Na namuona yule anakuja. Nataka kukueleza kwamba mimi sitaikata isimu, wani sitaikata kiyeke hili hili usikilize kila kitu esikati na namuona na kuja ndomana na kuambia kumba sitaikata. Amna shida, amna shida.
Na mimi zangu, nakusalisha sawa. Kwani unafikiri ni mwenyewe unaoa? Yaani mimi wewe mimi na kitu hapa na maana nyingine. Kuna chesha chelesha tu ili nisipate kuondoka. Ndio maana nikafanya juu chini nyingine kwa sababu ya kweli. Tupo kufanya sana, hata na pengine chini kwa majani majani mkubwa. Yaani hebu nisikize kwanza. Yaani maana uko tayari kabisa kunipa katika mazingira kama haya? Yaani leo naomba unimalize baba. Yaani leo nataka uniue. Nisikilize nakwambia. Mimi sina tatizo na hilo. Lakini sasa mazingira, mazingira hayako vizuri. Basi kama pale pa unapoona pabaya, twende basi katika ule mjumba wa kule. Mimi niko tayari. Naenda kufanyia kitendo ujawahi kukutana nacho. Sasa mazingira yenyewe yanaona kama vile tunafanya haraka tukawa tulizidi. Kwa sababu mimi nataka tukupata muda, tupate muda kwa kweli, yani nikushughulikie. Ile aswa na utamsahau. Nataka ndo nitumie hivyo hivyo basi. Basi subiri. Eh, Kitime. Halo boss. Naomba uje ofisini mara moja. Changamka. Ah, sawa, sawa. Sawa. Nisa nifika dukani ananiambia ni wapi. Eh. Ngoja. Nina. Sitaki narudi, nenda tu namridhisha, nisa kanifukuza kazi. Eh. Basi si haraka tu mara moja. Muda wote tunaongea tungekuwa tushamaliza lakini. Mapenzi yanataka haraka haraka. Mapenzi yanataka tupate muda. Hata wewe mwenyewe ulizike. Basi nisikize Kitimi. Eh, sikiza nikwambia. Mimi naenda mara moja afu na wapi narudi, umesikia? Kitimi. Mimi nataka nikushughulikie vizuri. Hivi kwa nini unataka kunielewa? Ina maana unipendi ama? Hapana. Ila. Yaani mimi sio kama sikupendi. Wewe umetoka nyumbani kwako, lengo lako ukutana na mimi. Na wewe? Tumekutana tu jana. Tumekutana. Sasa tatizo lako ni nini? Alafu nikwambie tu. Hakuna mwanaume yoyote ambaye atapendwa na wewe au kutakiwa na wewe atakapenda. Sasa kwa nini unataka kunisikiliza? Muda wote nakwambia yule mwanaume mimi sijafanya naye chochote kile na wiki sasa hivi ya pili kwa ajili yako wewe. Kwa nini unataka kunisikiliza? Mimi namna wewe. Unamna mimi? Ndio. Yaani masuala ya mapenzi ni masuala ya muda, sehemu sahihi ili tufurahie. Haiwezekani leo tumekutana kwa niende, leo kuna matuta, mara umeanza kwa majani, mara kisimani. Wote tukua tufurahie. Mimi nipo na nimeshakukubali. Okay, ah. Alo. Kwani? Hivi bizo. Mimi si nimekwaga nimekwambia naenda shambani. Lakini si nilikwambia wahi kurudi nyumbani. Mimi nimekwambia nipo shambani. Na kama uniamini toka basi njoo huko shambani uje kuniona. Ina maana unaponipigia simu uniamini ama jaribu kunielewa. Na pia sitaki mimi na wewe tuongee katika simu. Nikija nyumbani ndo niambie hivyo. Na kama uniamini njoo basi huko shambani utanikuta. Naomba niwajibike na mabango ya shamba. Samahani. Bwana sasa kelele. Ah. Na wewe unaenda kunilizisha ama unilizisha? Niambie nijue moja. Mimi sio wa kukalikiwa. Mimi sio bizo. Nimekuambia usiwe na wasiwasi.
Nakikana ukulima. Nisemeka inakera. Si unajua utaira anavyonikera. Hapo sikutaka nipigie simu nikiwa katika mazingira haya nikiwa na wewe. Naomba nisikilize basi. Mimi nishakuelewa. Tutafanya. Yaani unachokihitaji wewe tutafanya. Isipokuwa tu bosi wangu anapigia simu sasa hivi. Ndio. Sasa hivi mimi sio mimi sasa hivi. Unielewa vizuri. Wewe nenda kwanza shamba. Ukishaenda shamba, chukua miogo miwili mitatu. Ili ile utakapokuwa umepata tu miogo nipigie simu. Nikukwambia tukutane wapi? Sasa na nakutaka. Si unielewa? Kwa hiyo wewe unatakiwa kufanya, uende kwanza shamba. Ukishafika shamba, chukua miogo miwili mitatu, alafu utanipigia simu mimi. Hii hata tutapokuwa pamoja baadaye, hii hata kuwa na wasiwasi umetoka shamba. Kuna mpango kitu. Tutafanya nini? Yaani hilo halina tatizo. Mimi na hilo tutafanya na utafurahia. Hakuna tatizo. Mbona kwa hivyo? Hapana, nimefurahia. Sifurahi tena. Sawa, basi nitapokupigia simu. Nitapokea. Haina shida, mimi nitapokea. Yaani leo nikishakupigia simu, ukipokea, nitakavyokusikia. Na hisi sasa shida zako zote za hapa duniani. Asante. Basi baadaye. Haina shida. Wai shamba. Wakati unampigia simu, mimi niko naye. Na muda wote anakudanganya, niko shamba. Mara simu hivi, wakati ule mimi niko na yuko na mimi. Na nikueleze tu ndugu yangu. Kitu ambacho kilisaidia ni ile simu uliyopiga. Kwa maana yeye wakati ule kile ambacho alikuwa anaforce kufanya, kama usingepiga simu, ilipokuwa tunaelekea kulikuwa pabaya sana. Yaani anachokihitaji ana muhemko nacho. Tena huwezi kuamini jinsi ambavyo wanalazimisha kufanya kile kitendo. Maana kama sio kumpigia simu, kwa jinsi alivyokuwa ananilazimisha na vitendo alivyokuwa anavifanya, hatua ambayo alikuwa anakwenda hata kwangu ilikuwa ngumu sana. Sasa ndugu yangu, kama pale ningekuwa mimi nisifahamu au wewe unifahamu, hatuna kitu chochote ambacho ninachokifahamu kwa ajili ya swala hili, lile tendo lingeshafanyika. Kuna asilimia kubwa ya kufanya tukio ambalo sio stahiki kutokana na yeye jinsi ambavyo anahitaji, kwa sababu yeye alikuwa amekusudia, tena akiwa ana muhemko wa kuonyesha dhahiri kabisa pale pale tulipo. Yangu, kitu ambacho nakuomba, ili jambo lifikie tamati. Ikiwa na maana kabisa, kama binadamu, nitashindwa pa kuweka uso wangu kutokana na kile kitakachokuja kutokea kwa matakwa anayoyataka mkewe. Kutokana na tunapoelekea, naomba ili swala lifikie tamati. Kama Kitime isingekuwa sehemu ya watu wangu, maana yake mke wangu umesha nisariki. Yani mapenzi yote ambayo mimi nimekuonesha wewe yamekuwa ni sawa sawa na kazi bure. Ndio huo ukweli. Hakuna ukweli zaidi ya huu. Mke wangu nakupenda sana, hata Mwenyezi Mungu anajua. Siwezi kuogopa, siwezi kuogopa na zikumle kitu ambacho kiko katika moyo wangu. Nimejuna sana. Yani shida, chakula, ugali, kweli. Ndio nakufanya wewe utake kutoka na Kitime, kweli. Nimekukosea nini hivi? Niliseme nashukuru sana. Nakushukuru sana kwa yote. Ila Mwenyezi Mungu atanilipia. Kama kuna sehemu papa mimi nimekukosea, Mwenyezi Mungu atalipa. Kwa sababu wewe ni mke wangu na kupenda, mimi nakuacha. Nakutakia maisha mema. Sikiliza. Wanasema siku zote kila mtenda baya, Mungu anamlipa kwa baya lake.
na kila kila mtenda jema Mwenyezi Mungu atamlipa kwa mema yake. Nasikia kila kitu umemweka wazi na bibie na mmekubaliana na amekiri kuwa kweli alichokuwa amekifanya ni kibaya na sio kizuri kwako. Naam. Nilizungumza naye na kumwambia kila kitu na kwa upande wake alikiri na alijuta juu ya yote ambayo alifanya. Sawa. Kitu gani kilimdhirishia yeye mpaka kufikia kuja kuamini kwamba unachokisema wewe ndicho hicho ambacho yeye amekifanya? Kwa sababu mimi na naelewa sisi Waswahili tuna matatizo mengi sana. Yaani hata kama ni jambo la ukweli basi liweke kwenye ushahidi ndio mtu aanze kuelewa. Wewe ulifanya nini mpaka ikawa hivyo? Sio kama nilimwambia kimaneno tu. Ndio. Hapana. Bali nilimrudisha katika kumbukumbu ya vitu ambavyo yeye alivifanya na kumuonesha kwamba kila alichokifanya mimi nilikitambua. Basi sawa, bila shaka nafikiri plani yako imefanikiwa. Mipango kama ile ambayo tuliipanga, tukumbuke tu kwamba tuliipanga kwa malengo fulani. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa sababu ulimeshafikia hivyo, tushukuru tu Mungu kwa hatua aliyofikia. Ni kweli kabisa. Na kuna wakati nilitamani sana nimwachie kila kitu katika ile nyumba. Yaani yeye yabaki katika ile nyumba, mimi niendelee na maisha yangu mengine. Kwa sababu kila kilichotokea nilikifahamu na kiliniuma sana sana sana. Kwa hiyo nitamani nikaanzishe maisha mengine ili nimwache na aniache. Ah, kwa hiyo nataka kuniambia kumbe mwisho kabisa baada ya mazungumzo yenu yote ukataka kumwachia maisha yake pale na wewe uende katika maisha mengine. Kama ungefanya hilo ungetekeleza, mimi ningekuona una akili kwa sababu hii ni plan ya kwangu mimi na wewe. Iweje kushindi? Na katikati ya plan nilikwambia tuvunje hii plan, yule mtu kuna uwezekano ili jambo likamshinda. Na kama unakumbuka vizuri yule muuza duka wako alikuja, wewe uliniambia mimi. Alikuja akakwambia kaka naomba ili jambo liishie hapa katikati kwa sababu alishamuona yule binti. Unajua watoto wa kike tena tunawajua. Mimi siwezi kusema mengi kwa sababu yote yalishazungumzika, yalishaonekana kupitia maisha yenu ama maisha yako yote. Mimi niseme tu kwa sababu hili limekwisha katika mtindo huu basi. Amen, nimekuelewa ndugu yangu na nimekusikia vizuri sana. Lakini katika hili mimi natamani sana niwe balozi wa watu wengine. Unajua siku zote michezo kama hii huwa sio mizuri kabisa. Kwa sababu unapanga plani kama hii mwisho siku inakuja kukuumiza wewe mwenyewe. Sababu huku tulipokuwa tunaelekea mimi nilikuwa naumia sana. Nashindwa kusema. Na nahisi kwamba mwisho wa siku mimi nitakuja yale kidonda chake ama mimi vyake nilikuwa nayapata hisi hapa. Ni kweli. Hii filamu inakusha kwa mtindo huu. Angalieni, mitego iko mingi. Plani ziko nyingi. Tunalenga maisha ya watu.